Shikamoo baba. Marahaba mwanangu, jambo. Mbona umechelewa kurudi? Leo nimekuwa na mambo mengi. Nimecheza mpira na pia nimejifunza hisabati. Umejifunza hisabati mwanangu? Safi sana. Eh, hisabati umejifunza kuhusu nini? Nimejifunza hasi na chanya. Kwa mfano? Hasi tatu jumlisha mbili ni hasi moja. Na je ukiwa na hasi tatu mara hasi mbili inakuwaje? Ah, baba, nimechoka. Tuangalie TV. Haya. Wewe umesema umechoka? Mbona uende kupumzika sasa? Naangalia jeshi. Unajua baba mimi napenda kuwa mwanajeshi. kazi ya jeshi, yani ni lazima ugangamale. Utaweza kuwa mwanajeshi kweli? Wewe unajua jeshini kuna mazoezi ya kurukaruka, gwaride, unaweza kweli? Naweza baba, ngoja nikuonyeshe. Kushoto, geuka. Nyuma, geuka. Si unaona naweza? Yani unafikiri kwamba gwaride unaweza kujielekeza mwenyewe? Unahitaji mtu mwingine akuelekeze na wewe ufuate maelekezo. Utaweza sasa? Kwa nini nisiweze? Haya sasa nisikilize kwa makini. Nitakuelekeza gwaride maalum. Linaitwa multiplication parade. Hatua mbili, tembea. Hatua mbili mbele tena, tembea. Mara ya mwisho sasa. Hatua mbili mbele, tembea. Umejitahidi kiducho. Umejitahidi sana. Hebu sasa niambie, hatua ngapi jumla umetembea? Mbili, mbili, mbili. Jumla sita. Sawa, sawa. Sasa kwa kifupi, unaweza kusema hatua mbili mara tatu, tembea. Sawa, Kwa unaweza kusema hatua mbili mara tatu, tembea. Moja, mbili, pap, pap. Moja, mbili, pap, pap. Moja, mbili, pap, pap. Katika hiyo multiplication parade, wakati mwingine inakuwa na hasi na chanya. Ungependa nikuonyeshe? Wewe unataka kuwa mwanajeshi? Ndiyo, ndiyo baba. Nionyeshe, nionyeshe. Sasa nisikilize mwanangu. Katika multiplication parade ya hasi na chanya, inatakiwa uwe makini sana kunisikiliza. Unasikia mwanangu, eh? Ndiyo. Hii hasi inakuonyesha geuka. Hasi ya kwanza, unageuka kushoto. Kama unaenda upande wa hasi. Umenelewa? Ndiyo. Na kama kuna hasi nyingine tena, inakuambia ugeuke upande mwingine. Chap chap yani. Sawa, yani unageuka upande mwingine. Chap. Na kama kuna nyingine, geuka tena. Chap. Umenelewa? Ndiyo. Hebu tujaribu sasa. Walide la kwanza. Hasi mbili, mara hasi mbili. Hasi la kwanza. Hasi la pili. Mbili, mara mbili, tembea. Nini sasa utapata hapo mwanangu? Hapa utapata chanya nne. Vizuri kiduchu, kweli utakuwa mwanajeshi. Baba, nimeelewa. Kwa hiyo ikiwa hasi mbili, mara hasi mbili, mara hasi mbili, itakuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe. Hasi ya kwanza, hasi ya pili, hasi ya tatu, mbili mara mbili. Mara mbili. Okay. Hiyo itakuwa ngapi sasa? Hasi nane. Aha. Kwa hiyo hasi mbili mara hasi mbili mara hasi mbili unapata hasi nane. Safi kabisa. Dah, baba. Sasa kweli nimechoka. Nahitaji kupumzika. Ila nimependa multiplication parade. Kiduchu. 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 Tembea kijeshi sasa. Safi sana. Umeweza, hongera. Hongera. Lakini mama, ukizidisha namba hasi kwa namba hasi inakuaje? Tereza mama. Namba hasi
Mara hasi. A negative number becomes a negative number. Kwa mfano, hasi tatu mara hasi nne. Sasa, tuangalie zile hasi kwanza. Umeziona? Hasi, mara hasi ni chanya. That's right. A negative times a negative is positive. Kwa hiyo, tatu mara nne ni nini watoto? Kuminambili. And what's that in English? 3 times 4 equals 12. Na hasi mara hasi ni chanya. Kwa hiyo, hasi tatu mara hasi nne ni chanya 12. That's right. It's positive 12. Ye ikiwa si tatu mara si nne mara si mbili ni nini? Ungeni bongo watoto. Ah, wana mjiwazishi jamani. Lazima mfikirie wenyewe mpate jibu. Tumeshajua kwamba hasi tatu mara hasi nne ni chanya 12. Kwa hiyo 12 mara hasi mbili ni nini sasa? Positive times negative is negative. Chanya mara hasi ni hasi. Na 12 mara mbili ni 24. Kwa hiyo jibu ni hasi 24. Kwa Kiingereza mtasemaje watoto wazuri? -3 times -4 times -2 is -24. Safi, safi sana. Oh, well done. Come on, it's time for music. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri.